Karibu. Asante. Umependeza. Asante rafiki yangu. Karibu. Samahani. Alo. What? Unasemaje? Kuna nini? Kaka anipigia simu ya kwamba shangazi anipeleka hospital. Natakiwa kuondoka sasa hivi. Nitarudi siku nyingine. Basi ukifika huko utanijulisha hali yake. Kuna nini? No. Nahitaji muda wa kupumzika nikiwa mwenyewe. Najua umekasirika. But I will be on my way.